Ya last mile ya kuunganisha stima kwa watu wa Faf. Na ningependa kutangaza ya kwamba kaunti yenu ya Garissa tutawapatia shilingi milioni 400 ya kuunganisha stima kwa watu wa kaunti hii. Na hiyo kazi tumeanza hapa kwenu katika transformer ya IEBC. Pale tutaunganisha wananchi wa hapo, wananchi 45. Kila mmoja wao atapatiwa stima bila malipo yoyote. Stima ambayo itatugharimu shilingi milioni 3,600. Mheshimiwa, sio mheshimiwa, jamaa wa pale anaitwa Ahmed Dagane Mohamed, nimemwekea stima kwake. Mama mwingine anaitwa Guresha Abdi Ido, nimewekea yeye stima kwake. Kwa nyumba ya Deputy President na kwa nyumba ya bwana Dagani na huyo mama anaitwa Ido, hakuna tofauti. Wakati mimi nawakija stima kwangu, hata yeye anawakija stima kwake.